Mpuru alami na chama yetu kiapoitwa No Peu National Ordinary People Empowerment Union, chama ya kipekee ambayo iko na mjumbe kule Nairobi na MCS wawili ambayo wako kule upande wa Tigania East, ya kwamba sisi tulimsupport Raila Amolo Odinga na tulipomsupport alisindwa. Na Kimeru nasema kwamba atakayaoa mama yako ndio baba ya. Sasa mimi mama yangu Mkenya alioa na William Ruto, na saizi katika chama yangu niko tijari kujiunga na serikali ya mheshimiwa William Ruto tuweze kuinua Mkenya. Kwa mimi siko tayari kufungia watu wangu nje, niko tayari kufanya kazi na William Ruto. William Ruto nilijua naye 1997 akiwa MP na mimi nilikuwa councillor. So William rafiki yangu namba moja, na kwa ukweli wa Meru naeleza nyinyi tuunge serikali mkono na roho safi na roho moja. Wale wanamangamanga hapa na pale, siasa iliisha. Huu ni wakati wa kufanya kazi. Huu ndugu yangu aliingia na Hunda, na mimi ni chama ya No Peu, na MCA wangu ni Hunda, na mimi ni chama ya No Peu, lakini tuko pamoja kwa kufanya kazi ndio tuweze kuinua Mkenya, kwa kufanya kazi ndio tuweze kuinua Meru. Ndipo nasema watu wa South Egembe South, tuungane pamoja kwa hii serikali ambayo ni serikali tamu, haina ukabila wowote. Na mimi nikiongoa kiongozi wa Meru, na mjua William Ruto ya kwamba ataweza na anaweza.